Hapa mimi ninachotaka mapeni yaingia. Nishamaliza kila kitu. Mwezi mwema Ramadhani. Astaghfirullah. We mwanaume, ndo aibu gani tunapeana? Esther kafurahi? Na kwa nini Esther afurahi kwangu? Yeye kama nani? Unaruhusu watu kufurahi kwangu? Hivi hata majirani wakikuona watatufikiriaje? Yaani nikajua na huu mwezi wa Ramadhani utaacha kunywa hizo pombe. Lakini ndo kwanza kumekucha. Wewe mwanamke mchawi. Na ndio maana nimenywa pombe uchawi wako. Dada. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Kwema? Salama tu. Nilijua mdogo wangu unakuja, kumbe bado upo hapa nyumbani kwako. Kiukweli unatuzalilisha mdogo wangu. Wewe ni mtoto wa Kiislamu na unajua huu ni mfungo wa Ramadhani. Unaishi na mtu ambaye hujafunga naye ndoa. Tena sio ndoa tu, ni mlevi. Unapika, anakula, unampa maji ya kuoga. Unafanya nini mdogo wangu? Amna dada. Hata hivyo nilikuwa najiandaa ili nije nyumbani. Natoa mguu wangu hapa naenda nyumbani. Kama hujafika nyumbani, basi mimi sio ndugu yako. Skanka. Sauzi kwa Madiba. Hatimaye leo kifanga kimerudi nyumbani. Tuliza mbuli kumlomo mwanangu. Vipi kwanza, naona ndo ile mwanangu umetupia nini hapo chini una kibonge cha suruali afu kimebana. Una bonge la ndula, bonge la beli kama wakishua. Mpigo zako nazijua, umeiba nini? Muone anunue. Alafu huyu jamaa wako simuelewi. Mara mwisho amekuja hapa nimempatia skanka, nataka kumdai mazingira, bosi kanizuia. Ananiambia katoka jela. Vipi? Kweli ule mshua anagomuona katoka jela. Ushaelewa? Na kutoka jela tundokaje hapa mtaani. Oya, ila chilambitwa achilambwi. Oya, huo jamaa analamba sopoa. Jitu la ovyo hilo. Mali. Atuchekeshi 45. Ni namba fulani. Na kidogo juu. Sema unakosea. Vitu kama hivi ukishafanya mazingira, unabandua makava haya, utakuja kushikwa. Hivi mwanangu unajielewa kweli wewe? Mimi nishafanya mazingira kama hayo. Cheki anatupa tena hapa. Wewe hivi unajielewa mwanangu wewe? Mazingira kama hapo tena ndo mtaani tena kama hivyo nataka nikuletee mavi tena. Wataka kunya uongo? Nyosha maelezo. Hivi wewe mwanamke unachukuliaje? Mimi naacha matumizi utumii. Alafu na wewe umepika pale jikoni. Sijui matumizi anakupa nani? Yote sawa. Huyu ndo Esther. Sijasema Esther. Hata astaghfirullah huwezi kuitamka.
Maneno yenu unaweza ukang'ata ulimi. Nimekumbuka. Esa, kuna nyimbo nataka nikushirikishe. Kali, ngoja nikupe kionjo. Chelu. Umeonaje hapo? Hiyo saini yangu. Inaimba hivi. Wa kwanza ukutana na kaka baby kwa masafa. Unaishia hapo. Alafu unakuja kuweka ile mistari yenu ya oni hayo bismillah, unapiga bonge la nyimbo, inakuwa kitu Esta. Msiba huu mdogo wangu, mimi sina mengi ya kuzungumza, tumwachie Mungu hili. Mimi naondoka. Basi sawa dada, safari njema. Na ubaki salama. Sawa. Sikiliza nikwambie, hiyo chafu unavyoiona, acha kuzingua. Kama una vibunda tugetu tucheze. Sikia, mimi ni kama daraja tu. Napitisha mali na rudisha mkwanja. Konye nendeni alafu mtarudi kurudia mapene. Sikiliza mwanangu. Hizo mali. Na kama hizo mali, ushaelewa. Chekecha utulote madusko. Kutoka na yule bwana kama unavyomuona, sura chafu, sura ya babake. Kama wewe teta mazingira yako ya mbuli kumlomo nyingi na undembwe kale, mimi najikataa. Ndio pale tena napokuja kukunyonga, ninakuangalia tena hadharani babangu. Undembwe hizo. Sikiliza. Mimi ndo Catalyst Official _7 jini. Hakuna linaloshindikana hapa. Kila kitu unyama. Sema nataka niingie studio. Una ngoma tena. Maana nyinyi watoto wa kibange mibange. Mnyimbo wenu basi misingeli mizuku. Nipe nisikie. Rudi nyumbani kumenoga. Hebu acha kumbwela. Chakula gali marage mchezo kwetu kombolela. Hadithi za jioni alufulela ulela kustana kawaida wameshikilia dera. Bala ndo ile. Oya, umenikumbusha mbali sana. Mtaani kwangu Temeke, Mwembe Yanga. Nimebunda tu saizi nasikiliza vina. Oya, ndo kama hivyo chekecha. Poa, chekecha. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, karibu mwanangu. Asante. Vipi, mbona umelala? Niko nimepumzika tu. Ukiwa umefunga, jitahidi usilale, unasoma sana Qur'ani. Sawa, si nzuri sana kwenye kulala hapo. Ni kweli. Vipi nyumbani? Dada na mama wa jambo? Wote wazima, namshukuru Mungu wa jambo. Sawa. Nimekuja hapa. Bega linasumbua kidogo ile la kulia ile. Una shida gani? Jana pale wakati tunaachana pale, kuna mtu nimepiga naye kikumbo katika bega la kulia. Basi tangu hapo bega limeshtuka, basi linasumbua hivi, nikikaa hivi linakuwa linavuta hivi. Yule kijana yukoje? Ni mrefu, mweusi, ana ndevu hivi, ana vinywele kama vidread hivi. Nani muni. Kwani unamfahamu? Hapana, sifahamu. Inavyoonekana yule kijana ni mgeni hapa. Alafu yupo na mwenzake. Ila yule kijana mwingine
Kama namkumbuka hivi, kuna sehemu nimeona naye, naona ni mtu hapa kijijini. Jamani, sasa ndo umenuna hivyo? Sio kununa. Unafika saa ngapi saizi? Na unatambua niko hapa tangu muda gani? Samani, ni kweli nimechelewa, lakini sikukusudia. Sawa. Mimi nadhani unatambua ni kitu gani ambacho mimi kimenifanya mpaka nikuite tukutane hapa. Lakini awali ya yote, nahitaji kufahamu. Hivi ni wewe mwenyewe umeamua kuolewa, Na kama umeolewa na mwana mwenyewe ndio yule anaitwa Jiwe. Hivi unamuita Jiwe kwa sababu ya lile pala lake ama Jiwe ni ubini wake? Pole mume wangu. Aya, asante. Vipi futari ushaandaa? Tayari nishamaliza kuifanyia maandalizi. Na matunda nayo? Nisamee mume wangu. Nimekosa muda wa kwenda kutafuta matunda. Basi haina shida. Acha mimi nikafuate matunda tukirudi kutoka swali. Sawa. Ila naomba nikuulize kitu mume wangu. Sawa. Kuna vijana wawili walikuja hapa nyumbani. Ila walikuwa kwenye mabishano. Mmoja alifunga ila kwa bahati mbaya alikunywa maji. Sasa mizozano yao ilikuwa inahusu kuwa je, huyu aliyekunywa maji kwa bahati mbaya anaweza kuendelea na somo yake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man nasiya, na mwenye kusahau wakiya swaim, na yeye amefunga, fa akala au shariba au akanywa, faliyatima somahu, basi atimize somo yake. Hakika hapo aliyemnyesha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama alisahau aendelee na funga yake. Kwa hiyo siku nyingine ukiuliza swali, mwambie tuendelee na funga yake. Asante mume wangu kwa kunipa darasa. Baadaye kidogo. Ndani ya Ramadhani tuitumie Ramadhani, ndani ya Ramadhani Mungu asamee makosa yetu. Na kwa nini uyafanya haya yote? Shunda, una kila sababu ya kuniuliza swali lolote ile unalotaka wewe. Lakini tambua mimi pia sikutamani iwe hivyo. Ila babangu unamjua jinsi alivyogaidi. Yeye ndo kanilazimisha mimi kuolewa. Mimi unanikosea sana. Unanionea. Wewe si wa kunisaliti mimi.
Memena, unafanya haya yote kwa sababu unatambua kuwa mimi nakupenda kwa dhati? Nini unafanya? Sura yako, macho yako ya upole hauna ndani na maumivu unayonipa. Kwa nini Memena? Why? Kama ungekuwa haumjui baba yangu, ungekuwa na kila sababu ya kunilaumu vile unavyotaka wewe. Lakini unamjua jinsi alivyo ule mzee, ni mkatili. Mimi sikupenda kuolewa. Unajua kabisa mimi nakupenda wewe. Shunda, naomba nikuahidi kitu kimoja ambacho nitakifanya kwa kujitoa. Tena kwa sababu ya upendo wangu juu yako. Nipo tayari kufanya chochote, kufanya lolote, ili mradi tu mimi nipate talaka kwenye ile ndoa.